Na baadhi ya madereva wa teksi katika kaunti ya Mombasa waliandamana kulalamikia utekaji nyara na mauaji ya mwenzao wa miaka 35 kwa jina Victoria Muloki. Wakiongozwa na mwenyekiti wa madereva wa teksi ambazo huduma zao huagizwa kupitia mitandaoni kanda ya Pwani lesi mali, madereva hao pia walihimiza mashirika yanayosimamia mitandao hiyo kukadiria kuwaongeza mapato yao. Victoria alitoweka siku ya Ijumaa tarehe 27 mwezi Septemba mwaka huu baada ya kupokea ombi la kuwasafirisha wateja kutoka mjini Mombasa hadi eneo la Samburu, kaunti ya Kwale. Siku mbili baadaye mwili wake ulipatikana umetupa kwenye kichaka karibu na barabara ya Lari huko kaunti ya Kiambu. Hizi mashida zote zinaletwa kwa sababu ya bei mbovu in the applications. Hizi applications zinapatia na bei kidogo sana, hata si za pikipiki, hata si za tuktuk, lakini tunabeba na gari hizo bei duni. Na kwa sababu ya hiyo ndio madereva wanakuwa tempted kuchukua hizi makazi kwenda offline na wanaendelea kuhatarisha maisha yao. Tunabeba abiria lakini ni kambe umembeba na mkokoteni. Uko na gari ya milioni mbili na unabeba 198 ya Uber. So hapa 198 ya Uber ama Bolt, hii inatupeleka sisi kama slaves. Unapeleka mtu lakini hujisikii kumpeleka, ni kwa sababu hapo imekupeleka. So chenye tunataka kwanza, hii mambo ya kuwa watu wasikue adapt nani kukinapiwa sijui nini, inataka bei ziongezeke za platform zote. Kwa nini why don't this app take into force? Why don't they take into force to give drivers the required minimum amount a driver requires while he's driving outside? Well, you know, if Victoria was online, if you are speaking today, we could have traced her very easily. Na angeokolewa kwa njia ya urahisi sana. That's why ninasimama hapa na madereva wengine, nikisema whatever these guys are doing to us, it's very heinous and we refuse to be abducted as women.